Karibu mpenzi mtazamaji wa Ngwenge TV. Tunakuletea habari za wiki, habari zilizojiri mkoani Morogoro. Mkoani Morogoro umetokea msiba mzito, msiba ambao unamhusu kada wa Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, lakini pia diwani wa Chama cha Mapinduzi manispaa Morogoro. Si mwingine mama yetu Mama Majikata amefariki dunia na amezikwa. Msiba ule umehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa mkoa wa Morogoro Innocent Kalogeles, katibu wa Chama cha Mapinduzi, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro, lakini pia mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Kebwe pia alihudhuria msiba huo, pamoja na makada wa Chama cha Mapinduzi wakiwemo makatibu kata wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro walihudhuria kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu katika nyumba yake ya milele. Hapa tutaangalia matukio mbalimbali yaliyojiri katika msiba huu. Allahu Akbar. Tukio lingine ni tukio la kamati ya utekelezaji ya umoja wa vijana wa CCM mkoa wa Morogoro chini ya mwenyekiti wake Ramadhani Kimwaga. Walifanya ziara kwa ajili ya operation rekebisha tabia. Hii ilikuwa inalenga kurekebisha tabia ya makundi mbalimbali kule wilayani Ulanga. Kampeni hii inaendelea katika mkoa wa Morogoro na hivi sasa wako katika wilaya zingine kwa ajili ya kurekebisha tabia za vijana, lakini makundi mbalimbali yanahusishwa hapa: bodaboda, wafanya biashara wadogo, wasanii, walemavu na kadhalika. Hapa anaeleza mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM mkoa wa Morogoro, ambapo nimeagiza ofisi ya mkurugenzi vifanyie kazi, na bahati nzuri mwenyekiti wa halmashauri pia alikuwepo. Nimempa maagizo hayo. Kuna maagizo kuhusu soko, maana nimeona kuna soko pale ambalo limefunguliwa tangu mwaka 2018 mwezi wa saba, limefunguliwa na Mwenge, lakini mpaka sasa halifanyi kazi. Kwa hiyo nimemwagiza mwenyekiti wa halmashauri akae na mkurugenzi waende walifungue lile soko, kwa sababu soko halifanyi kazi muda mrefu, haliendelezwi, vijana wanakosa maeneo ya kufanyia biashara, wanalalamika kwamba hawana ajira wakati maeneo ya kuweka ili waweze kupata kipato yapo. Kwa hiyo nimemwagiza mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wa halmashauri wakae, na bahati nzuri mwenyekiti wa halmashauri ameniahidi kwamba watatenga pesa baada ya kukaa finance committee ili waende kumalizia lile soko, ili sasa vijana wapate sehemu ya kupata kipato. Habari yetu ya mwisho kwa siku ya leo ni habari ambayo amezungumza mkuu wa mkoa wa Morogoro Kebwe Steven Kebwe kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, lakini pia mkuu wa mkoa aliwashukuru waandishi wa habari wa mkoa wa Morogoro kwa kuripoti vizuri habari za kijamii, lakini pia habari ile iliyotokea ya ajali ya moto pale Msambu mjini Morogoro. Lakini mkuu wa mkoa pia alionya tabia ya watu kujifanya kuwa na wao ni waandishi wa habari, kuripoti habari katika vyombo visivyo rasmi na kutoa habari potofu, na akaahidi kwamba akabidhi swala hili kwa kamati ya ulinzi kwa wale wanaotumia simu zao hizi sasa hivi kwa ajili ya kupiga picha tu na kurusha kinyume na utaratibu, ambapo TCRA imemtaka kila Mtanzania mwenye kutaka kutumia mitandao ya kijamii kwenda kujisajili ili wawepo kisheria. Basi hapa mkuu wa mkoa anazungumza zaidi. Fanya kazi nzuri sana kuhabarisha. Lakini tumegundua wako wengine wanatoa taarifa kwenye mitandao ambayo sio rasmi. Jambo hili ni kosa kabisa la kisheria, katika makosa ya aina mbili. Kuna makosa ya mtandao, kuna makosa ya masuala ya takwimu. Kwa hiyo ni kosa kubwa kabisa. Tunatoa onyo na tunatoa rai. Wasiwahadai wa Tanzania, wasiwahadai watu wako katika majonzi. Huu ni msiba. Kwa wengine wasitumie fursa hiyo kwa kuchafua majina ya watu wengine
kwa matakwa yao na masilahi yao binafsi na mengine hata labda ya kisiasa. Swala hilo ni kosa kubwa kabisa la kisheria, na atakayebainika ameshakabidhi vyombo vya ulinzi, vyombo vya dola katika mkoa wafuatilie ni nani ambao wanapenyeza taarifa hizo ambazo sio rasmi. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenja TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenja TV, lakini katika Twitter Ngwenja TV 1. Bye bye.